بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. دوك زانجو إسلام وأفريكا مشريك نكاتي نو نو زنكم زلوا سويدي دنيا كوتي وتبيتو يليوني كوانوانيا ضوابط بناء الأسرة وعوامل حمايتها كانون زوجين زوا فاميليا ننجي زاكو إليندا نميمني بروفيسا إيمال آسر شوكي كوتش الأزهر نو تبيني كتوكا وزارة وقف يا مصري. دوك زانجو إسلامو الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. شكرا زوت نزامو نزمونجو مولا وبيقوم بواتا وموني كسيما دانيا كتاب تشاكي كتا كتيفو. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. نكتيك ألا مزاكني كوكم بيني واكي ونوتكانا نانيني إن باتي أتليف كواو ناكفاني كتيين مبنزي نهروما هكي كتيك هايو كنا ألاما كواواتو ويني كفكيري نانينا شهودية كوا كنا مولا وحكي سفكواني منزمونغو فيكي هاكي هانم شريكا نانينا شهودية كوا متومي محمد نمتومو واكي نمجواكي ايوه منزمونغو بلاي كريما ناماني na baraka kwake na kwa watu wa nyumbani kwake pamoja na kwa masahaba zake na wale wenye kuwafuata kwa wema mpaka siku ya kiyama. Thumma amma ba'd, kwa hakika uwepo wa familia katika maisha ya mwanadamu ni miongoni mwa neema kubwa za Mwenyezi Mungu mtukufu, kwani Mwenyezi Mungu ameitaja neema hii kwa waja wake ndani ya kitabu chake kitukufu ambapo anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafadatan wa razaqakum min at-tayyibat afa bil batil yu'minuna wa bi ni'mati llahi hum yakfurun. Na Mwenyezi Mungu amekuambieni wake katika jinsi yenu na akakujalieni kutoka kwa wake zenu watoto na wajukuu na akakuruzukuni vitu vizuri vizuri, basi je, wanaamini upotovu na wanazikataa neema za Mwenyezi Mungu? Kwa hakika familia ndiyo kiini cha jamii na nguzo ya kwanza ya kulinda jamii. Hivyo Uislamu umetoa umuhimu mkubwa wa kuijenga kwa ujenzi imara wenye kushikana na kufikia upendo na huruma kati ya watu wake. Hivyo kupelekea kuenea kwa usalama na utulivu wa jamii nzima, ambapo sharia ya Kiislamu imekuja na umuhimu wa kutiua mshirika wa maisha kwa uangalifu mkubwa unaopelekea utulivu wa maisha ya ndoa, kama vile imesisitiza juu ya umuhimu wa kufikia uwezo wa kupepa majukumu ya familia kwa pande zake zote za kifedha, kijamii na kinafsi, ambapo anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, enyi vijana mwenye kuweza miongoni mwenu kuoa, basi na aowe, kwani kufanya hivyo kunapeleka kufunika macho na kulinda tupu. Na asiyeweza kuoa basi anapaswa awe anafunga, kwani kufanya hivyo kwake ni kinga. Na kwa hivyo sharia ya Kiislamu imesisitiza uangalifu wake kwenye malezi mema na mazuri ya watoto na kuwajengea hisia za majukumu yao kwenye dini yao, jamii yao na taifa lao. Jambo linaasisi ujenzi wa familia yenye nguvu na iliyosawa kupitia kusimika misingi ya kidini na kijamii, mila na desturi zenye manufaa kwenye nafsi za watoto, kwani wao ni amana kwenye shingo za wazazi wao, ambapo anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayuha allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara, enyi mlioamini ziokieni nafsi zenu
familia zenu na azabu ya moto kunizaki na watu na umawe. Na nasema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, Mwenyezi Mungu ni mwenye kumuuliza kila mchunga kuhusu kile alichokichunga, alikilinda au alikipoteza, mpaka atakuja kumuuliza mtu kuhusu watu wa nyumbani kwake. Kama vile watoto wema wanakuwa ni tulizo la macho ya wazazi duniani na akhera. Ambapo anasema Mwenyezi Mungu tukufu, Bismillahirrahmanirrahim, والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. نوالي ونوسيما ايوه مولا توبه سيسي كتوكا كوا واكي زيتو نا فيزازي فيتو كتوليزو تشا ماتشو نا اتفانيه في انغوزي واتشا مونغو. نانسيما نتومي صلى الله عليه وسلم بيدا نابو فريكي mwanadamu matendo yake yote yanakatika isipokuwa mambo matatu ndio yanapakia: sadaka yenye kuendelea au elimu itakayonufaisha au kuacha mtoto mwema atakayemuombea dua. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametubainisha kuwa mtu bora mwanamme au mwanamke ni yule aliye bora kwa familia. Ambapo anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni yule mbora wenu kwa familia yake. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mtu bora kwa familia yake, kwani alikuwa ni mume bora, baba bora na babu bora. Kwani asiyekuwa na khairi kwa familia yake, basi huyo hana khairi kabisa. Ndugu zangu wa Islamu, tubeni kwa Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Tunazungumza hotuba yetu ya pili juu ya umuhimu wa kuhifadhi juu ya utulivu wa familia. Shukrani zote anastahili Mwenyezi Mungu, Mola wa viumbe vyote. Rehema na amani zimwendee mbora wa viumbe, naye ni Mtume Muhammadin pamoja na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake wote. Hakika Uislamu umetoa uzito mkubwa kwenye kulinda familia, yenye kushikana na kusimama kwenye upendo na kuheshimiana. Kwenye kuzingatia ndani ya Qur'ani tukufu, atakuta kuwa imemwita mwanamke mshirika kwa mwanamume, wala hakuna neno hata moja linalomwita mke, kana kwamba Qur'ani tukufu imechukua usawa wa kilugha na kimaneno kama ishara ya na dalili ya uwiano wa kimana, ambapo anasema Mwenyezi Mungu, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, wao ni vazi kwenu na nyinyi ni vazi kwao. Na anasema tena, walahunna mithlu allazi alayhinna bilma'ruf, nao wanawake wanayo haki kwa sharia kama ile haki iliyo juu yao. Na anasema Mwenyezi Mungu, lirijali nasibun mimma iktasabu walinisai nasibun mimma iktasabna, wanaume wanafungu katika walio vichuma na wanawake wanafungu katika walio vichuma. Na anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hotuba yake kwenye hija ya kuaga, hijjatul wadaa, ala inna lakum ala nisaikum haqqan ولنسائكم عليكم حقا, فهموني كوا نيني كوا واكي زينو مونا حكي نواكي زينو كوينو وانا حكي. مامبو كاتي يمومي نامكي يعني سماما كويني مسينجي واتليفو وبندو نا هروما بموجة نا كتشونغ حكي نا وجيبو بالي كبيسة نا اينا زوتزا كجيتوكوزا na maisha ya kifamilia hayawezi kuwa na utulivu katika mazingira ya kukweza, kujitukuza na kutenza nguvu, bali huwa na utulivu katika mazingira ya kuheshimiana na kufanya kazi kwa panzi zake zote ya kutengeneza bashasha na kupepa mazito pamoja na kupambana na changamoto.
Na Abu Dardai radhiallahu anhu alikuwa anasema kumwambia mkewe, pindi ukiniona nimekasirika basi nisamehe, na pindi nikikuona umekasirika nikusamehe kinyuma na hivyo hatutachukuliana. Kwa hakika uzuri ulioje familia kuishi kwenye utulivu, furaha na amani, ili kufikia furaha duniani na akhira. Ewe Mola wetu, tupatie kwa wake zetu na watoto wetu utulivu na macho, na utujalia viongozi wa cha Mungu. Na mwisho wa dua yetu ni alhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.